Masa hejo kuna story ya East Africa common currency. Bdabos, shilingi moja ya Kenya raw safi ni 29 bob ya UG na 18 bob ya TZ. Sasa, eze sabu itafanywaje mtungu ya zo raw safi. Tulienda on the ground hapa kule news maze kudiscover hii biashara itafanywaje. Sazile jo hatuko ligi moja. Na hape ni mtu anatuletea maze the business side ya the common currency ikifumbuliwa. Check your sabu buda. Watunguyas, East African community wameamua it's about time. Country zote tano zitumia currency moja as a sign of unity. Kitu hawakugundua ni kwamba Wakenya ni wale wajanja. Na juu shilingi yetu ina nguvu kuliko pesa za nchi zingine zote, Wakenya wameamua watanunua bidhaa kulingana na nguvu ya hiyo shilingi. Nifungia chapati 20. Nifungia chapati 20. Chapati 20 haitoshi hii pesa. We nini? Sinima kwamba unifungia chapati ya mbao? Chapati moja ndio mbao. We unaishi wapi wewe? Ujasikia shilingi ya Kenya ni shilingi 10 huko Tanzania wewe. Wapi huko? Tanzania. Mimi natoka Tanzania. Hii haitoshi huko tuko Kenya. Hii ni nusu. Nimekuambia unifungie tuanzie. Acheza na biashara yangu wewe mama. Chukua mbao yako. Hii haitoshi hizo chapati wewe. Unaifungia au unifungi? Sikufungi chapati yoyote. Wewe acha kucheza acha. Watungu ya zikiendelea hivi. Itabaki joke taka kuoa. Unalipia mahari UG. Unafanya rusi TZ, alafu muna kama mkuishi Kenya, umoina. Haida kama neno. Wachari tifute pumps kidogo lakini tukirudi. The sofa set imekuchangamkia design ya noma. Ustake ona. Lakini kwanza, award from our sponsors. This is Getare Marigo Slums, the gangster slum. We are here to show housemaids how to save time and money with Ashpick. Every slum and every neighborhood, Ashpick brings a revolution to toilet cleaning. Fredina! Unatumia sabuni gani kuosha choo yako? Mimi natumia sabuni ya unga. Jana nilitumia unga ya ugali, juzi nikatumia wimbi, lakini choo ni ile ile. Na nikikwambia ukitumia sabuni ya Ashpick, choo yako itang'ara kabisa, utaniamini? Ai, mpaka nione. Hata nikikwambia unaweza tumia Ashpick kama dawa ya tumbo? Zutalapa alafu nilambe. Ndipo hata tuende kwa choo yako. Mimina Ashpick kwenye choo chako na usubiri dakika 20 tu. Harufu ya choo ikikusumbua tumbo, mumunya Ashpick kidogo. Kisha, mwaga maji. Kai, hata siamini. Na ni safi. Yeah. Ashpick, the number one toilet cleaning expert. Kwa chua Ashpick ya gramu 200 kwa kuibia jirani tu.